Yaani Fatuma, kwa nini amenizimia simu? Na hata kama amenizimia simu, mbona simuoni? Najaribu kupitapita kule sehemu ambazo tulikuwa tunaonana, simuoni kabisa. Ni kipi kimetokea? Ama sijui kuna maneno ameambiwa kuhusu yule mke wangu, ama ni nini? Bado sijapata majibu. Najiuliza kwenye kichwa changu, lakini bado kabisa sipati majibu. Sijui atanifanyaje, ama nikamuulize mama. Lakini hata nikimuuliza mama, mama atanifikiria vipi? Oh, nakumbuka mara ya kwanza wakati nakutana na Fatuma, nilimwambia mama kwamba nimefanya mpango wa kazi. Sasa natumia ujanja huo huo kumuuliza mama kuhusu Fatuma. Akiniambia unamuuliza nini, nitamwambia kuhusu mambo ya kazi. Mimi Fatuma nampenda, niko tayari hata kumwoa. Mama. Naam baba. Shikamoo. Marahaba, ujambo? Sijambo. Sasa mama, yule msichana ambaye tulikutana naye kule, yule Fatuma ambaye alikuja hapa nyumbani akagombana na mke wangu, hivi anaishi wapi? Mimi ninavyofahamu Yoshua po mtaa wakati hapo. Mtakati. Ndiyo baba, lakini yule msichana ni mchumba wa mtu. Mchumba nani tena? Alichumbiwa na Dago. Dago nimemjua mimi mla mwangu hapa nyumbani. Ndiyo. Hata awe ndani. Kwa nini baba, na ndio walichaguana na washapelekeana posa? Ah mama. Awe ndani kabisa Dago na Fatuma. Ndio ishakuwa baba, ninachokusii mimi waachane nayo hayo mambo, sije ukawa kikwazo hapa kijijini. Ah mama, mimi nimeuliza tu. Mimi siwezi kuwa kikwazo. Nimeuliza tu, lakini mama, nisho ni kama naendana. Basi ndio hivyo baba. Basi mama, nilikuwa nakuuliza tu, ngoja niondoke kidogo, naenda hivi chini kidogo kule bondeni. Haya sawa baba. Sawa. Namlaumu sana mume wangu. Maana naona achukua jukumu lake kama baba. Namlaumu kwa kumweka huyu mteja wake hapa nyumbani na mwenzake ashaondoka ameenda kwao. Yeye ndio kikwazo katika humu ndani ya nyumba kwa sababu asimami kama baba.